Kocha wa Tusker Robert Matano Simba na awinda mataji mawili msimu huu yanakutetea ubingwa wao wa ligi kuu ambayo wako kileleni kwa sasa na taji la FKF la Mozart ambalo watakutana na Ulinzi Stars katika nusu finali Jumamosi hii uwanjani Nyayo. Wakati huu naibu kocha wa wanajeshi Mohamed Hamisi ana imani ya kuwashinda Wagema na kutinga finali. We cannot handle two games at a go. It's one match at one time. Like now we have for Mozart. That's our focus is. The league now is not in our mind now. But only Saturday against Ulinzi. That's our focus. And that's why I prepare my players mental, tactically, ready to work and perform. And then as we progress, what we need is consistency. Ni jambo kubwa sana katika maisha yangu. Ikiwa kama Mungu atanijalia kwanza kupita kuingia finali. Then unapata kwa wachezaji kila mtu ako na target zake na ambition zake. Napata wakiingia finali pia kuna wengine ambao hawajawahi cheza kitu kama hiyo final ya Mozart. So pia ni self motivation ambayo inaweza sema itakuwa imewajenga wao wenyewe binafsi kwa upande wa career yao ya football. At the same time timu yetu ya Ulinzi ya Jeshi pia itakuwa imetuweka katika ranki nyingine ya juu katika football ya Kenya.